kuna mjukuu wangu hapa babu. Kama ushawahi kusikia ile jingo inasema, hiki ndicho kijiwe cha wazalamu, oh, sio cha mzungu bwana, cha wazalamu. Bwana ile jingo ndo ameimba huyu bwana huyu. Yeah. Hebu isikie tena kwa mara nyingine tena muone ile jingo unaiona wazalamu ndo huyu alotunga. Yeah, kabisa. Bwana why handsome boy hapa King Sungula Asale watoto wa Kalibi show kutoka uzalamuni ipo na babu yangu. Yeah. Nipo na mume mwenzangu. Mke wake huyu nakula mimi mzigo. Lakini wako yake yeye. Nakula mwenyewe, nimemtega. Ah, bora hivyo. Changu. Changu. Yeah. Chako changu. Au unasemaje? Kwa sababu mkubwa atakuwa heshimiwa. Ah, mimi naondoka bwana. Ukiona mimi ukiona mkubwa akaingia bila unyamaze. Sawa. Mtapata kifaki. Labda nikifa ndo utalisi. Sawa. Bila kwako lazima nikuonje nikupe laza. Bila so ufe alafu uanze kunitokea tokea. Oh, mara bwana vipi sasa? Yake bwana mwenyewe. Ewara hiki ni kijiwe cha wazalamu. Sio umbea tu. Kabisa. Majungu. Umbea, fitina, yani kila kitu, mambo yote yamejaa humu kwenye kijiwe cha wazalamu. Migi chatu 24. Yes. Yeah. Usiache kutufollow katika TikTok, Migi 24 TV, subscribe si YouTube kama kawaida. Kabisa. Mambo yanazidi kuja. Nazidi kukusanya. Mimi ni expendable. Kabisa. Wakae mkao wa kula zaidi. Expendable anarudi.